إسراء ميراجي صاحب التاج والميراج ولوشوش والقرآن كتاب شيء يقيني نيوه نيوه تمني mawe kwa kuinusuru dini na watu wa taif hawakukuthamini ulipigwa mawe kwa kuinusuru dini na watu wa taif hawakukuthamini kawaonea imani ni wewe kawaweka moyoni ni wewe hata waliokuhini ni wewe dua ukawaombea ni wewe kawaonea imani ni wewe kawaweka moyoni ni wewe hata waliokuhini ni wewe dua ukawaombea ni wewe ni wewe ni wewe mtume ni wewe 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 mtume ni wewe ni wewe ni wewe habibi wangu ni wewe ni wewe mapenzi yenye kudumu milele yalo matamu nikumpenda Hashimu mtume Muhammadi ya rasuli mimi nakupenda kweli ni wewe moyo wangu sihimili bila wewe Muhammadi ya rasuli ni wewe mimi nakupenda kweli ni wewe moyo wangu sihimili bila wewe Muhammadi ni wewe ni wewe mtume ni wewe Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.